Na mtazamaji, tukiingia michezoni ni kwamba makala ya mwaka jana ya mbio za nyika ya The Great Chepsaita yanajivunia kuwa na mwanariadha aliyebobea katika mashindano ya mwaka huu ya shule za upili za Afrika Mashariki nchini Uganda, Ivy Chepleting, mwenye umri wa miaka 14 aliyenyakua medali ya dhahabu katika mashindano hayo mwezi Agosti mwaka huu. Ananuia kumwiga bingwa wa Olimpiki na mshikilizi wa rekodi duniani Faith Kipyegon. Kikosi chetu cha TV47 kilipiga kambi Chepsaita na kutuandalia taarifa ifuatayo kuhusu nyota huyo. Ivy Chepleting anamezea mate ushindi kwenye mbio za nyika za The Great Chepsaita zitakazofanyika tarehe 7 mwezi Desemba katika shule ya upili ya Chepsaita, kaunti ya Uasin Gishu. Alikuwa miongoni mwa wanariadha 15 bora katika kitengo cha umri wa chini ya miaka 13 kwenye makala ya kwanza ya mashindano haya mwaka jana. 2023 nikaenda mpaka Kapsabet, nikachukua namba 3, nikarudi, nikaanza tena, nikaenda mpaka East Africa, na nikajua hapo hiyo ndo talenta yangu. Nyota huyu mwenye umri wa miaka 14 alinyakua medali ya dhahabu katika mbio za mita 1500 kwenye mashindano ya shule za upili ya Afrika Mashariki nchini Uganda mwaka huu. Nataka niwakilishe Kenya, nikimbie niwakilishe Kenya, nilete medali. Chipukizi huyu kutoka shule ya upili ya Singlet katika kaunti ya Nandi anaendelea na mazoezi yake kabla ya kushiriki kwenye mbio za vijana wenye umri wa chini ya miaka 15. Mwaka huu tarehe 7 nimefanya mazoezi kabisa na niko na uhakika nitashinda. Yeye hufurahishwa na umahiri wa bingwa wa Olimpiki na mshikilizi wa rekodi duniani Faith Kipyegon. Mwaka jana nilikimbia kwa Chepsaita, nilifanya mazoezi, nikakuja nikaanza kukimbia, kachukua nambari ya 13. Naangalia watoto ambao wanashinda, wanatoka Iten, wanatoka Nandi, wanatoka Mount Elgon. Nikafikiria ni vizuri pia tuwasaidie kukuza talanta ya sehemu hii ya magharibi ili watoto waweze kwenda mbele. Zaidi ya wanariadha 10,000 wa humu nchini na wa kimataifa wanatarajiwa kushiriki mbio za mwaka huu ambazo maudhui yake ni kulipia wanafunzi karo ya shule. Tunahimiza watu wasome. Hapa ndipo mali nimesaliwa na ni inanipa changamoto kwamba kuna mambo mengi inahitajika kwa mwanafunzi. Wanariadha watakaomaliza katika nafasi za kwanza 100 kwenye kila kitengo watapokea shilingi 10,000 kila mmoja. Tony Kwalanda, TV47 Michezo.